Ni katika ziara ya kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambapo kamati hiyo imekagua mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kinondoni maeneo ya Mabwepande na mradi wa ujenzi wa stendi ya mabasi ya Mwenge. Miradi hiyo miwili ina gharimu zaidi ya shilingi bilioni 6. Tumetoa maagizo kwamba lazima halmashauri ziwe na proposals nzuri, business proposal nzuri ambayo itawafanya waweze kuona namna wanakusanya mapato na kuweza kuhakikisha kwamba fedha zinakuja kwa wakati, wakandarasi wanafanya kazi kwa wakati. Kwa sababu hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora katika kazi ambayo wanafanya kwa fedha za force account. Lazima majengo yawe na ubora kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma inavyotakiwa. Ile fedha ya umma ikienda pale isiende kwa kulipuliwa, iende kuhakikisha ubora unakuwepo na wananchi wapate huduma ambayo inapaswa kuwepo mahali hapo. Baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo wakataka ufafanuzi wa changamoto zilizosababisha kuchelewa kukamilika kwa miradi hiyo. Nipende tu kuambia ukweli. Ikionekana kwamba mafundi pia kazi haiendi inavyotakiwa, itabidi tumwachie sehemu na sehemu nyingine tuweke wengine. Force account kwa kweli kwanza inatumia muda mwingi sana watendaji wetu kuacha kufanya shughuli nyingine kuhangaika na kusimamia miradi. Kwa hiyo ingerudi kuwapa wakandarasi ingeweza kusaidia sana. Vitu vingine vyote ni lazima wewe ununue kwanza. Tofauti na mkandarasi, yeye anakuwa vyote ameshanunua, ameshakamilisha, ndio anakuletea nani ile hati ya malipo. Deni unamlipa. Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Dr. Festo Dugange, ameihakikishia kamati hiyo kuwa ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa 4, hospitali ya wilaya Kinondoni itakuwa imekamilika na itaanza kutoa huduma kama kawaida. Ni lazima mamlaka serikali za mitaa, kama ambavyo waheshimiwa wajumbe wamesema, lazima tuwe na mpango unaotekelezeka. Kama unawekeza stendi hapa Mwenge, lazima uwe umepiga ile bilioni 4.8. Je, utaipata ndani ya mwaka huo wa fedha, kwamba utaweza kudisbursi zile fedha kwa wakati ili usikwamishe shughuli za mkandarasi, au kama unaweza uende kwa awamu? Changamoto inayokuja ni kwamba mara nyingine inawezekana tunakuwa over ambitious. Tunatenga kiasi kikubwa cha fedha kwenye miradi mingi ambayo hatuwezi kuitekeleza kwa wakati mmoja. Pamoja na mambo mengine, wakandarasi wameshauriwa kuhakikisha wanamaliza miradi ya kimkakati kwa wakati. Kutoka Dar es Salaam, Adam Damian, Star TV.